yetu kwa ujumla. Kwa ufupi kwamba kwa kipindi cha miaka kipindi cha serikali ya awamu ya 6 kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika sekta ya afya, jambo ambalo limechochea kwa kiasi kikubwa sana kupunguza viashiria na vifo vya watoto wachanga pamoja na wakina mama vinavyotokana na uzazi katika nchi yetu, kiasi kwamba imewezesha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupata tuzo maalum Goalkeepers Award, ikiwa ni kutambua mchango wake wa kuwezesha kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi. Hapo awali, kabla ya serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani, akina mama takribani 556 walikuwa wanafariki katika kila vizazi hai 100,000. Ukichukua watu 556 kwa vizazi hai 100,000 ni sawa sana kuchukua mabasi kadhaa yanakwenda mikoani yote yaanguke kwa wakati mmoja. Unaweza kuona jinsi ambavyo ingeweza kuwa ni maafa makubwa na kila mtu angepiga kelele. Kwa sababu kifo kinatokea kwa mama huyu, kwa familia ile, na kila mmoja kinamkuta kwa wakati wake, inakuwa sio rahisi sana watu kutambua ukubwa wake. Lakini kwa kupitia kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 6 na uwekezaji uliofanyika, vifo vimepungua kutoka vifo 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Jambo ambalo lilishitua dunia nzima kwamba ni muujiza gani umefanyika katika sekta ya afya nchini Tanzania. Ni kweli kwamba hakuna jambo lolote ambalo lilifanyika kwa siri, bali ni dhamira ya kweli wa sekta ya afya na serikali yetu tunapokuwa na utashi wa kisiasa, pale ambapo serikali imeamua kwa dhati kuwekeza katika afya ya msingi, pale ambapo wananchi wengi wanapata huduma kwenye zahanati. Kwa hiyo swala ambalo limefanyika la kimuujiza, hapana, ni dhamira ya kweli na uwekezaji ambao umeambatana na mafunzo na utayari wa watu wa huduma wa sekta ya afya. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenzangu, watumishi wenzangu. Mimi ni daktari wa upasuaji mifupa, lakini wale wanafanya kazi katika idara ya mama na mtoto, kwa kweli wanahitaji pongezi kubwa sana. Kwa sababu pale unafanya huduma kwa watu wawili. Ukicheza tu unaweza kupoteza wote wawili au kumpoteza mmoja wapo. Kwa hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa juhudi, kwa kutumia vifaa vilivyowekwa. Habari za saa hizi, naitwa Dr. Grace Frank Mhando. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto wa rika zote, na nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana, kitengo cha watoto, na daktari kiongozi kitengo hicho cha watoto. Vifo vya watoto wachanga vilikuwa vya juu sana kwa miaka 5-6 iliyopita, lakini kwa jitihada mbalimbali zilizofanyika tumeweza kuvipunguza. Kwa sasa hivi tunaongelea vifo 24 kwa kila vizazi hai 1,000, lakini bado hatujafika lengo la Sustainable Development Plan ambazo zinataka vifo 12 kwa kila vizazi hai 1,000. Serikali imejitahidi, imefanya jitihada mbalimbali. Cha kwanza ni kuongeza wataalamu waliobobea kwa kuongeza kuwachukua kwenye vyuo mbalimbali, lakini pia kuwa na vifaa tiba katika sehemu mbalimbali mpaka vijijini. Lakini pia serikali ya awamu ya 6 iliweza kuweka intervention za kwenda kuwafuata hawa watoto vijijini, inaitwa Mama Samia Mentorship. Tulikuwa tunakwenda vijijini, tunaona wagonjwa wa hali ya chini, lakini wanapata huduma zilizo bora kulingana na utaalamu uliobobea. Lakini pia kuwekezaji kwenye vifaa pamoja na wadau mbalimbali, hii naongea generally, tumeweza kupata vifaa mbalimbali ambavyo vimesaidia kupunguza hivi vifo. Hasa ukiangalia watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati na wenye uzito pungufu, ambao tulikuwa tunawapoteza kwa kiwango kubwa kwa sababu wanashindwa kupumua, wanashindwa kuyaadapt haya mazingira, kwa hiyo mapafu yao hayajakomaa. Mama na mtoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunasema serikali imepunguza vifo vya wamama. Ni kweli, kwa sababu Amana kuanzia ile mwaka 2023 tulikuwa na vifo vya kina mama 12. Mwaka jana tulikuwa na vifo vya kina mama 2 tu kutoka kwenye 12. Kwa hiyo ni juhudi gani? Ni juhudi za katika kushirikiana kwenye ufanyaji kazi. Pale wagonjwa wanapofika tunahakikisha ndani ya dakika 15 mama ameshaonwa,
ameshajulikana na tatizo gani, kama ni wa kujifungua kawaida, amepelekwa labor ward au ameachwa pale udini, lakini ameshaangaliwa nini cha wale wa mama ambao wanahitaji upasuaji. Kwa hiyo ndani ya nusu saa tunahakikisha mama ameshaandaliwa na ameshaenda theater na aweze kupata mtoto wake aliyekuwa hai. Sasa hivi kuna vifaa vingi ambavyo vimeletwa. Tuna ultrasound ambazo hatuhitaji kwenda kwenye jamii. Tunayo mashine ya kwetu ambayo mtu wa ultrasound anakuja kufanya kile kipimo akiwa mama hapa udini. Na vile vile tuna wabobezi wengi, tuna madaktari bingwa kama 8 ambao tunao hapa Amana, na wakunga wabobezi tuko 3 ambao tunashirikiana na wakunga wengine katika kutoa huduma zetu za mama na mtoto. Hali ni tofauti na sasa hivi. Kwanza zamani vifaa ilikuwa ni shida. Alafu ukiangalia changamoto kubwa ilikuwa na kwa wale watoaji huduma nao ni wachache. Ingawaje sasa hivi ni wachache, lakini ni ambao ni wataalamu wamepata elimu. Zamani unaweza ukaenda hospitali ukamkuta mkunga mmoja, lakini at the same time akazalisha watoto 6 peke yake au 7 peke yake. Lakini kwa sasa hivi walivyoanzisha hizi huduma za hospitali za rufaa za mkoa, sasa hivi tunapokea nyingi referral. Kwa hiyo zile referral za kutoka kule pembezoni zinapofika hapa, zikifika tu mara moja, kwa sababu tunao wataalamu,